Sema ukweli, wa Kenya wanapitia changamoto mingi, lakini ningependa kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambaye anafanyia wana Kenya. Kitu ya kwanza, hii hali ya maisha si ati ni Mheshimiwa William Ruto ndiye ameleta. Wakati Uhuru alikuwa kwa pao, wakati Uhuru alikuwa anatoka, aliacha kama tuko na deni ya China, ameacha kama tunakopa watu pesa nje ndio tuweze kulipa mapolisi, ameacha kama wana Kenya wako njaa. Wakati William Ruto aliingia kwa uongozi, amepata kama kule treasury hakuna hata shilingi, mapanya ndio zimejaa ndani. Kwa kusema ukweli, saa hizi tukiongea, sisi wenyewe tunalipa mapolisi na ushuru zetu. Sisi wenyewe saa hizi tukiongea, unga ni 157 from 220 ambaye without subsidy. Saa hizi tukiongea, mbolea kule mashambani, wakulima wanapata mbolea na 2500. Kwa kusema ukweli, Mheshimiwa Ruto anafanyia Wakenya kazi, na tumpatie nafasi, ndio hata miaka mbili hajamaliza, tumpatie nafasi afanye kazi na Wakenya. Lazima tufanye kazi, watu wajitume. Hakuna kitu anakuja rahisi, hakuna kitu anakuja rahisi. Lazima watu wafanye kazi, ndio lazima tujitume. Hakuna ile kazi, hakuna kenye tutapata bila kufanya kazi. Na Mheshimiwa Rais, endelea kutufanyia kazi. Sisi kama watu wa bodaboda tuko nyuma yako na tulisimama na wewe, tuendelee kufanya kazi. Tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako kabisa. Hakuna mtu atututisha, tuko nyuma yako. Mheshimiwa Rais.